Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako. Namna gani
Sikiliza changamoto hii. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Mwanamke Kristo anapaswa kuwa na hekima ya Biblia. Katika makubaliano na changamoto anazokutana nazo. Tunatakiwa kuwa na hekima ya Biblia. Wala si kuchoka. Si kuchoka. Changamoto inapokuja hii na kuja nyingine. Inapokuja hii na kutoka hii nyingine iko mbioni. Na hiyo unayofikiria sio. Inakuja ingojee. Kuna changamoto nyingine inakuja ya ndoa. Lakini tunahitaji hekima ya Biblia. Hekima ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jana nilivyosema, kama utakuwa na hekima ya Mungu, yule mwanamke umefikiria kuokoka sana, ukijifanya naye tazamu kwa baba wangu na mama wangu, umenikuta kule mimi, wewe sasa mbaya. Oh,
muda mrefu, nikaona liko na kipita kuna siku moja moja na kutajenga wana wewe, unaona hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nakitaka. Nishukuru sana
kuchoka. Changamoto inapokuja hii inakuja nyingine. Inapokuja hii inapotoka hii nyingine iko mbioni. Na hiyo unayofikiria sio. Inakuja iko yeye. Kuna changamoto nyingine inakuja ya Mama.